Ndugu zangu, na kusalimia kutoka kokote kule ambako unaniangalia, mimi ni ndugu yako Masanja Mkandamizaji. Hivi nikuulize, hivi ni nani mwenye akili timamu ambaye hajajua kwa habari ya janga la ugonjwa wa corona? Na ni nani pia mwenye akili timamu ambaye anataka kufa? Nani ambaye anataka kuiacha dunia yenye vitu kadha wa kadha vizuri? Ufe uende wapi mapema hii mwana wa Mungu? Nataka nikuambie ugonjwa wa corona unaweza kuepukika kwa kufata taratibu zote ambazo wizara imetuagiza. Jambo la kwanza, hakikisha unanawa mikono yako kwa sabuni kwa angalau sekunde 20 kwa maji yanayotiririka. Pia epuka mikusanyiko isiyo na sababu. Uwezi kuwa kila mahali huko, utajua ulikwenda kuvichota. Jambo lingine, hakikisha unapozungumza na mtu kuna umbali angalau wa mita moja, ili mtu anavyoongea anavyonyesha mvua wewe upone. Hakikisha unafanya hivyo. Lakini kama hiyo haitoshi, bwana wale, ukibanwa na kikohozi, uwe unabanja au kikohozi kikavu au unataka kupiga chafu, achana na kufunika gugaja wewe. Uko ni kueneza maambukizi. Piga kama una dabi. Umeelewa vizuri? Ndivyo inavyopaswa kuwa. Unavyokohoa, piga dabi. Umenielewa vizuri mwana wangu? Na kwa taarifa yako, nataka nikwambie hivi, unavyotembea kwenye mikusanyiko ya watu, hakikisha una kitu kinaitwa barakoa au maski kwa Kiingereza. Itakusaidia na itatusaidia na itasaidia taifa lako kujikinga na janga hili la corona. Wewe unajua, una akili timamu, unaelewa. Wewe kichwa maji, tutakutana kwa baba.